Mheshimiwa mgeni rasmi, nakusalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Tulia Trust Journalism Awards 2022-2023, mshindi wa tatu wa habari za afya kipengele cha redio. Nami kama nilivyoelekezwa nitafanya kama nilivyoelekezwa. Na mshindi namba tatu, mpo tayari? Are you ready? Wanahabari oye. Basi jukumu langu ni moja tu, ni kumtaja mshindi namba tatu, naye ni Frederick Musa Gumusu, Big Star FM. Na mshindi wa tatu atapata shilingi 300,000 pamoja na cheti. Wakati mshindi wa tatu anakabidhiwa zawadi yake, tutakwenda kutoa zawadi kwa mshindi wa pili, habari za afya.